Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kushi update na info zote ambazo zinatendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo tumepata taarifa juu ya msiba wa jamaa ambaye alikwenda Zimbabwe, lakini moja kwa moja tukaona tuje eneo la maziko kwa ajili ya kushuhudia hiki kitu ambacho inasemekana kwamba amefariki dunia. Lengo kubwa ni kujua sosi ni kwa nini jamaa aliyekwenda Zimbabwe ameweza kufariki, lakini vile vile tutakwenda kufahamu mambo mengi. Moja kwa moja tumemnasa jamaa ambaye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana kimaisha, kwa sababu jamaa alikuwa bado hajaoa na nini, alikuwa single boy. Kwa huyu ni jamaa mmoja wapo ambaye alikuwa ni best yake wa karibu, na moja kwa moja tumeamua kumtoa eneo hili la makaburi ili kuweza kufanya naye interview kumuuliza ni kitu gani ambacho jamaa kile msibu na mambo kama hayo. Eh bwana, mambo vipi? Sure, nakwaje. Safi bwana. Pole kwanza kwa mambo yote. Asante. Tungependa kujua mawili matatu machache ambayo huenda jamaa amemsibu baada ya kutoka Zimbabwe na vitu kama hivyo. Ni shughuli gani hasa? Kwanza huyu jamaa amepambana. Amepambana. Kikweli amepambana. Kuhusu jamaa huyu bwana. Ni jamaa ani mtu wangu karibu. Alikuwa ni mtu wako karibu. Yeah, afu sitoshe ni msanii mwenzangu. Ni msanii mwenzangu. Yaani kwa hiyo huyu jamaa alikuwa na kweli alikuwa na tamba, alikuwa na hela. Yani alikuwa na hela tu, alikuwa na posho, anakula maisha safi, anakula bata. Na mimi angalau nimekula kula na mimi kikweli, kwa sababu alikuwa yupo karibu na mimi. Alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu. Ni hiyo kawaida nyewe wa wanadamu, yani mtu akishatoka basi mnampa maxi zote. Imekaje? Amna, unajua wanasema kuzaliwa sio lazima, ila kufa ndio lazima. Lakini ukishazaliwa si umezaliwa tayari, upo, unatakiwa upambane. Ndio hivyo, kila nafsi taunda mauti. Hivi jamaa alivyotoka Zimbabwe maisha yake yalikoje na mpaka sasa hivi mauti ilikuwaje kwaje? Yani tupe kidogo feedback hiyo, watazamaji kidogo waelewe. Kwanza jamaa alivyotoka Zimbabwe, kwanza maisha yake ilichange sana. Ilikuwa ni maisha ya bata, mwendo wa bata sana. Amekula bata sana. Yani, amekula bata sana rafiki, amekula sana bata. Yaani maisha yake ilibadilisha ghafla. Yaani ilibadilika anavyokula bata. Hebu tuzungumzie tu kabla ya maisha ya bata, maisha yake before, kabla hajaenda huko. Ilikuwaje na kazi zake ambazo alikuwa anazifanya kabla hajaenda kuchukua hela za Zimbabwe? Kazi zingine kama hivi ninavyokuambia, huyu ni kama msanii mwenzetu. Kwa hiyo alikuwa ni msanii. Yeah, msanii mwenzetu. Anaimba na filamu. Filamu. Ilikuwaje? Yaani maisha yake ndio hivi kama ya kuigiza. Ukipata kimeo kama movie hivyo, ndio maisha yake ilikuwa kama hivyo. Labda ukipata deal kwenda kupromote nini kampuni labda huko, ndio maisha yake ambayo alikuwa anaishi. Lakini kipata kilikuwa cha katikati sasa. Hebu tuangalie sasa, ni kitu gani ambacho wewe kama ulikuwa mtu wake wa karibu ambacho unahisi kilimpelekea mpaka kwenda huko, na kitu gani kilimshawishi? Unajua fursa zikipatikana, unajua saizi hizi watu waangalie hela naipataje. Yaani vyovyote vile, ila mambo yako yao safi. Bwana, kuna watu wengine wanaenda kwa waganga. Wanaenda kwa waganga kivipi? Yaani ile lengo lao lafanikiwa. Lakini mwanzo kaenda Zimbabwe kafanikiwa. Sasa kitu ambacho kimempelekea mauti ni bata zilikuwa zimezidi au matatizo ya kidole ambacho alikuwa amekata? Matatizo ya kidole. Matatizo ya kidole. Yeah. Ilikuwaje mpaka alikuwa anapata shida nini, ilikuwaje? Yani tuelekeze. Yaani baada hapa alipotoka Zimbabwe alipokata kidole hicho, ndio yani maumivu yalikuwa makali. Alikuwa anapata yana alalamika maumivu mimi. Nyewe mlikuwa mnasikia je maumivu? Lakini alikuwa anaugulia yeye kwa upande wake yeye. Alikuwa anaugulia, lakini kwa mimi kwa haraka haraka, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia ni rafiki yangu karibu. Kwa hiyo kile kitu kile nilikuwa na kigundua, kwa sababu yeye alikuwa hakuna kitu chochote aweze kunificha mimi. Ina maana wewe mlikuwa mna share maisha club nini na nini? Yeah. Bata nini? Yeah, kama club tumeenda sana, starehe zote. Yaani club yani tulikuwa yani bata ni mwendo wa bata tu huko club. Yaani tulikuwa tunakula bata, tunakunywa, tunafurahi. Kila kitu tukihitaji tunakipata. Watoto. Watoto ndio sisema kabisa. Watoto rangi tofauti tofauti. Vipi pombe, labda pombe alikuwa anakunywa?
pombe kawaida si unajua sometimes anapiga, yani kiujumla pombe anakuwa anatumia. Pombe alikuwa anatumia. Tuangazie labda vitu ambavyo pengine wanasema labda ulevi labda uliweza kumtoa labda vitu kama ulevi kiachilia kidole kwa sababu amekaka. Hapana, sio kama ulevi ndio ulikuwa umebezi ndio paka imemweka hivyo, hapana. Yeye ulevi wake ulikuwa kwa kiasi. Yaani mwendo kula pata, yaani tunataka kufika sehemu agizo ninachotaka, kama mimi nifike tu agizo ninachotaka, labda na agizo yaani vyakula ninavyotaka mimi. Unaona? Kwa hiyo maisha yake ilikuwa classic. Ndio maana hata yule alikuwa, ndio maana kitu ambacho kilikuwa kinanitia simanzi. Nilikuwa na mshauri hata rafiki yangu. Sasa bado tunavyokula hivi, kunia tusijenge. Alikuwa hajajenga. Kunia tusijenge. Alikuwa anaishi wapi sasa? Alikuwa anakaa kwenye nyumba moja ni kali mno. Yaani nyumba ya gharama. Kwa mwezi alikuwa analipa kama milioni moja hivi na nusu. Milioni moja na nusu kwa mwezi. Self hiyo. Kwa ina maana hajajenga. Hajajenga. Sasa kwa nini kama nyie mabesti watu wa karibu msiweze kumshawishi labda ndugu nini, kwa nini sasa hivi ufikie nini ujenge? Yaani kikweli mimi nimemshauri. Sasa uwezi kujua. Naona yaani mimi nikikaa nikitafakari nikienda mbele nikirudi nyuma, yaani nakuta ndo napata jibu. Unakuta ambaye alikuwa namshauri akuwa anasikia poa, lakini ndani ya moyo wake ndo alikuwa anatambua kwamba yeye hana umuhimu wa kufanya au kujenga. Yaani yeye alikuwa anajua moyoni mwake kwamba muda wote anaweza kafa akadondoka. Ndio maana alikuwa anaugulia maumivu ndani, alikuwa hata kunambia kuna mambo mengine. Ndio maana nakwambia hivi, hata kwa mfano wewe kwa rafiki yangu kuna vitu vingine atakushirikisha, vingine siwezi kukushirikisha. Kwa hiyo kuna vingine ni yaani ni separate, yani vitu ambavyo siwezi kukushirikisha. Na sasa tuangalie sasa, ina maana kwa sasa hivi mali zingine ambazo zilikuwa zinaonekana labda kama magari nini na nini, alikuwa ameweza kununua? Gari alikuwa amenunua kwa ajili ya kutembelea. Ndio hiyo, kama tulikuwa tunatembelea tunatoka out tunaenda wapi na wapi. Kwa kama kuna gari moja hivi tulikuwa tunatumia na gharama sana. Ndio ambapo tulikuwa tunaenda kwenye sehemu za starehe. Sasa vipi jamaa, kama aliweza kusacrifice maisha yake kujitoa, lakini katika hali ya kupambana, si ndio? Mungu amlaze mahali pema peponi. Tuangalie sasa hizo mali zake, sasa mrithi atakuwa nani? Alikuwa na mke? Pole wana, pole. Ina maana au alikuwa na mtoto labda before nini? Unajua unapofanya kitu unatakiwa uangalie, nafanya labda kwa ajili ya nyuma, nimeacha nyuma. Tunatakiwa tujifunze katika maisha haya. So unafanya tu nini na nini, angalia sasa kama sasa hivi mmekula bata nini maisha kiivo, alipanga jamaa, lakini je alikuwa ameoa labda mke, watoto nini nyuma ambao labda kusema alikuwa anamfanya hivyo? Hapana, yaani kiukweli yakoa hana familia ile. Kwa ina maana nyinyi hamjai kujua labda alikuwa na mtoto hata sehemu labda kama mpiga nini? Na yote yaliyotokea, yaani hata kwenye tangazo tulipomaliza mazishi, hakuna mtu aliyosema ana mtoto, alete mtoto. Hapana, hichi kitu kwe hamna. Sijui, lakini labda baadaye utajitokeza, lakini kwa Mariamu alivyoniacha, yaani pa kujuana kote, hajaniambia chochote kuhusu kama ana mtoto. Sasa kama marehemu ameondoka alafu hujui chochote, unajua kama kunaweza kukajitokeza vibaka labda, sasa mali zake itakuwaje sasa? Ni mali yake hapo. Bidi hapo nafikiri ndugu zake, labda upande wa ndugu zake ndio ile swala watasimamia wao. Lakini hakuna mtoto aliyemwacha na hakuna maelekezo aliyoniambia kwamba, kwa sababu mimi hakuniambia kama ana mtoto na ana mke, hakuniambia hicho. Labda siwezi kujua, unaweza kukuta labda ninifichaga, labda bwana kama pata na mzika hakuna, na pale wametangaza kabisa kama una mtu anayemdai Mariamu ajitokeze. Hajajitokeza, hakuna. Au kwa sababu alikuwa ameclear madeni yote kwa sababu watu wabata nini, labda hivyo, hamna wala dalili yote sijaona kwamba ana mtoto kajitokeza hapana. Kumekuwa na unajua, mtu akishasepa au akishavuta lesson piece kunakuwa na mambo mengi wanasema, uzushi, unajua lakini sisi lengo, ndo maana tumekuja kwa wewe, mtu ambaye ulikuwa mtu wa karibu, umeona lengo kubwa
kutaka kukuuliza. Unajua wewe huenda unajua mambo mengi sana, umenielewa? Kuna kona chokochoko anasema isiwi kwamba iti marehemu alikuwa amekufa kwa ngoma. Ngoma, ehe, kuna ukweli wote hapo? Hapana, hamna ukweli wote. Hakuna ukweli wote zaidi huo nitakwambia. Hakuna kingine. Lakini ingekuwa ngoma kwamba hata ingekuwa natumia ARV, ingekuwa fresh tu, anaendelea bata nini? Kwetu ya usume tingoma hapa. Hakuna kinacho ndelea ingine. Nime pazia zaidi hilo nilokuambia. Sasa hivu, ebu kwanza, unajua? Hata kama sio ngoma, umenielewa? Kidole sasa kilikuwa kinamsumbua vipi? Sasa kilikuwa kimekauka au kilikuwa kijakauka? Yani kidole kilikuwa kijakauka. Na maana muda mwingine alikuwa anabandisha bandage, kila muda anabandisha bandage. Kwa hiyo sababu ndio itakuwa hiyo. Nadhani uandishi umeendelea leo. Sawa, kama alikuwa anabadilisha bandage, na maana kilikuwa kiponi. Yani unajua ndio maana yake. Kwanza kilikuwa kikauki. Yani pale unaweza kukuta useme kimekauka kama amebadilisha nini bandage, lakini maumivu ambayo alikuwa anahisi ndani kwa ndani, alikuwa aweza akasema. Ndio kitu kilicho, ndio maana nimeambia kitu kilichomtoa, kilichomtoa, kilichomdondosha ndio hicho kidole. Hakuna yeti sema sababu sijui kafa kwa ugonjwa gani. Hapana, hiyo ni skendo tu, kama labda watu wanapenda kuzusha maneno haya. Unajua binadamu kazi. Mmekula bata lakini nyee. Yaani kikweli bata tumekula sana, angalau mimi tobana, mimi mja mwingine najisikia vibaya sana. Kwa hiyo sio kama na rafiki yako karibu sana unakumbukana kwenye starehe, hata penavyo kwenye shida. Ni shida wewe kipi? Mimi alikuwa ananishauri pale inafika hata ukate, anasema Mage, Mr. Maga, inabidi maisha niyo na haya ya tule tu fly tunywe tufanyaje. Yana mbadilisha vitu vingi sana katika ubongo wangu. Alafu isitoshe, alafu ni mwanangu, alafu ni mtu karibu sana. Kwa hiyo tumeshare vitu vingi sana. Kwa hiyo bata mimi nimekula sana. Kwa hiyo alivyoondoka hivi naona nimepoteza vitu. Mmetoka naye mbali sana inavyoonekana mwanao. Umesema kabla hajaenda Zimbabwe mlikuwa mnafanya filamu, mambo ya movie nini? Na baada ya kurudi huku vipi, mliendelea na harakati za filamu? Au bata zilizidi baada ya kutoka Zimbabwe alivyotoka hivyo? Sasa alivyokuja, yani mliendelea na harakati za mafilamu? Yani baada alivyo, yani kwanza alivyorudi Zimbabwe endelea sasa na harakati za mafilamu. Naona kama mambo yamenyoka. Eti mambo sijui tunasubiria, eti mambo ya action sijui nini, sijui tunaenda kushuti movie gani, sijui mambo ya action. Si ilikuwa kwa hivyo. Kwani tulifika tu kwanza akili zime oya, yani kwa hiyo jinsi tulikuwa tunawaza jinsi ya kufanya ya kuzitumia, ndio ilikuwa hivyo. So lengo tende tunaenda tulikuwa tupo hivyo. Kwa hiyo mambo ya kina Kanumba, mambo ya kina Kanumba sio wasanii wii, kwa sababu mambo ya kina Kanumba, mambo ya Kisenge, tokana sana. Action, stand by. Kama wewe happy action. Kwa hiyo tuliapiga muda kwa chini. Tukasema ngoja. Oh, kipi unakimiss kwa best yako hapa? Unajua maisha haya tunapita, wote tutaenda, au sio? Kipi unakimiss? Sasa best wangu alivyotoka huko Zimbabwe. Alikuwa anachukia kitu kimoja sana. Yaani anakuambia Mr. Maga. Oh, mshamba sana. Mshamba kiaje? Asema muda wako huu. Ambe muda wangu gani? Muda wako huu kula bata. Unawaza sijui ni muda wako kula bata huu. Unawaza mbele. Angalia sasa hivi. Anakuambia likiwezekana leo usingoje kesho. Changamka, muda wa bata huu. Huu ndo muda kula ujana, ndo muda huu. Usubiri uzee. Sasa baadaye utasimulia nini? Ukiwa na ujukuu utasimulia nini? Maneno yake alikuwa ananiambia, utasimulia nini? Kula bata, utakuwa na gari kali ama sio? Ulikuwa na tamani. Sasa angalia zali limekuja, mimi mwanao, mimi nitakusukuma, nitakupushi, mambo yatakaa sawa.
Sasa wewe baadaye unakuwa na familia, wewe unasema ulikulaga bata, ushahidi uko wapi? Sasa hizo unakuwa hata na kakirukume pake hapo. Eh? Mtoto akakaa, ah baba kubwa alikulaga, unakuta kama engine limedondoka. Ah, kumbe mzee wako alikulaga maisha fulani. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo hata yani nakumbuka sana mambo mengi tumeshare sana na mwanangu Adam. Sema nini? Yaani Mungu tu amlaze mahali pema, ampunguzie adhabu ya kaburi. Ila da. Rest in peace mwanangu. Blood yangu yani. Kitu ambacho labda wewe umenufaika nacho wakati marehemu yupo ambacho unahisi kabisa da hiki kitu toka yupo yani mimi da nilikuwa na nimenufaika nacho yani ukiachilia bata unajua vitu ambavyo vya kupita vitu vyote lakini kuna vitu ambavyo ni vya kupita ila vinadumu. Kwa mfano labda unajua mwana alikuwa anakutoa 50,000 70,000 nini laki nini ukiachilia bata yani afu ulikuwa unavifanya reserve sasa hivi utamkumbuka ni vitu gani ambacho alikuwa ananipush yani anajua mwanangu anani bless yani na kuku bless sawa unaweza mkaenda mapini pub nini kama ambavyo mlikuwa mnafanya lakini sasa vitu ambavyo sasa wewe kama wewe wakati unavifanya hizo sasa unajua hata kama vipo sometimes unaweza ukasema alinisaidia labda hospitalini nilikuwa naumwa nini unajua sisi wana tunakumbukanaga sana kwenye mabata kone mabata lakini ukisema mwanangu mimi mtoto uko naumwa nini na nini na kukumbukana sasa ambavyo alikuwa anakubless wewe yani alafu vipo kumbukumbu mpaka sasa hivi yani toka huko Zimbabwe yani kwanza mimi amenibless jambo moja hivi pana kuna sister yangu yani alikuwa naumwa muda mrefu sana alikuwa naumwa kwa hiyo ndo yani amenisaidia jambo yani mambo mengi sana kanisaidia sasa sister yangu pa sasa hivi kwa hiyo namshukuru Mungu yuko poa anaendelea kwa hiyo gharama zote alimhudumia yeye mwenyewe faida ya kwanza faida ya pili bwana mimi sio kwa kulilia shida kwa hata upande wangu mimi mambo mengine kuna mambo mengine tunasema hebu shika hii sijui ninachofanya kwa hiyo kuna mambo yangu fulani mambo ya mpango ya familia unakuta na mimi unakuta upande wa pili na mimi najiongeza hebu bwana usizubae kaa hivi yani kaa kitauni tauni jiegeshe unaona kwa hiyo na mimi nilikuwa najiongeza kwa kupa yale unakuta si unajua heka hapa na hapa unakuta mtu kakuboost au kwa mfano mimi nikakupa kama M1 utafanya nini kwa haraka mimi naangalia tu sasa mimi mipango yangu kama ilikuwa inahitaji fedha basi nakamilisha kwa hiyo hata hivyo ndo mwanangu mimi siwezi kusema yani vitu vingi sana unasikia vitu vingi sana kanisaidia nimefanya maendeleo mengi sana kwa mimi upande wangu kanisaidia kwa sababu ni vitu amenisaidia kwenye shida bwana mkubwa hebu tupia neno moja kwa ambaye anakusikiliza neno moja kupitia mwamba wako ambaye sasa hivi ametangulia lakini vile vile na issue zako ambazo unazifanya na mtu kama anahitaji kukupata kwenye platform zote Facebook nini tupia hapo wakati tunafunga kipindi. Kwanza mnanitazama nawapenda sana ila kiukweli na nyuma kwa sababu nimepoteza rafiki muhimu katika maisha yangu. Pia kama nataka nipate nataka kupata story zaidi kuhusu about my life maisha yangu yaliyonizunguka na jinsi nilivyompoteza rafiki yangu kwambie wewe ni msanii na mimi hapa pia ni msanii ambaye najielewa ni msanii ambaye niko kinoma noma naitwa Mr. Maga Mzungu TV kila kitu utakuwa umeshaini na kila kitu utakuwa umemaliza hapa.